alafu tuende binguni tupate Ruto. Ruto amekaa on the right side. Huku amekaa huku. No, yeye amekaa on the left side and then Yesu amekaa on the right side and then Mungu hapo katikati. Na tunamkashifu hapa Kenya. Tufike huko binguni tupate kumbe alikuwa the chosen one. Oh my God. Mimi nitaambia tu Lucifer nichukue. Eh, umekaa imagine umekaa pale, unaona Ruto anagotea Moses, God the tether. Unaona Abraham anakuja wanafanya TikTok challenge, wanaanguka nayo. Anguka nayo. Hey, Mary Magdalene pale, eh, wanasukana na Karen Nyamu. Eh? Millicent Omanga naye pale amekaa na Elijah. Hey! Yaani watu nani tena mwingine? Kipchumba Murkomen, yeye amekaa pale na Martha, anafanya massage mguu na Martha na kina Naomi, eh? Watu yani watu wameokoka St. Andrew pale. Ai! Si tutajiona mafala kweli.